Bwana tuko mtaani, sisi ni Forum CC, ni jukwaa nambari moja la mabadiliko ya tabia nchi nchini. Na siku ya leo tumewaletea ni kipindi maalum kinachokwenda kwa jina la Climate Box Talk Show. Na kwa siku ya leo tumefanikiwa kukutana na wadau mbalimbali ambao wanapatikana katika kijiwe cha kahawa kinachoitwa Pentagon Kahawa Club. Na lengo la kipindi hichi ni kuweza kupima uelewa wa wananchi kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na hivyo basi nawakaribisheni watu wote, wadau wangu hapa pamoja na watazamaji, mwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Nadhani mtakuwa na mengi ya kujifunza kupitia kipindi hichi. Kupitia wadau hawa leo ndo walimu wetu, watatufundisha nini watatufundisha mengi kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi kulingana na uelewa wao. Hivyo basi box hili tumeandaa maswali na zawadi. Kwa hiyo ningependa wadau wangu kila mmoja angeingiza mkono angechukua swali lake, na tutatoa dakika mbili kwa ajili ya kijiwe kujadili kama sisi zote tunavyojadili mada tofauti tofauti. Alafu then after tutarudi kwa kila mtu kujibu swali lake alilochukua. Na endapo atapata swali lake ataishia na zawadi yake. Kwa hivyo basi bila kupoteza muda ningewakaribisheni wana kijiwe, kila mmoja achukue swali lake pale. Tuendelee na kipindi. Karibuni sana. Nimetoa dakika mbili za kila mtu kujadili, alafu tukishamaliza tunaanza kujibu maswali yetu. Nadhani dakika zetu mbili zimeisha, so karibuni bana watazamaji mpate shule kidogo kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi kutoka kwa wadau wetu wa Pentagon Kahawa Club. Ningeanza na mwenye karatasi swali namba moja. Mwenye swali namba moja ninamkaribisha. Swali namba moja inasema hivi: nini maana ya mabadiliko ya tabia ya nchi? Kwa uelewa wangu, maana ya mabadiliko ya tabia nchi, mfano, naweza kutoa mfano, labda kulikuwa na misitu, sasa kutokea labda watu wakakatakata miti, sawa? Sasa kunapokuwa wamekatakata miti tayari kunaweza kutokea nini? Mabadiliko ya nchi. Mfano, labda mvua zilikuwa zinanyesha kwa wakati, zikawa zinyeshi kwa wakati, kwa mvua zikawa zinapita, kutokea labda ukame, joto, kwa hiyo kunaweza kutokea mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu tunaweza kupata magonjwa, ukame, njaa. Kwa kifupi ndio hivyo. Nashukuru sana, na kwa kweli tuna namna ya kumpongeza mzungumzaji namba moja ingewezekana, lakini zawadi anayo. So kuna mmoja mwingine amepatia jibu kwa kadri ya uelewa wake, kwa sababu wataalamu wanakuambia mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko yanayotokana na shughuli za binadamu yanayobadili ule mfumo wa anga hewa kutoka kwenye ile hali yake ya asili. Na mabadiliko haya yanakuwa kwa muda mrefu, kuanzia muongo mmoja na zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine mda wetu amepatia, so ameenda na zawadi yake. Hongera sana. Asante. Kwa jina naitwa Basai mwana wa Misanya, nimepewa swali namba mbili. Ni ipi tofauti ya hali ya hewa na tabia ya nchi? Tabia, hali ya hewa ipo ni kila siku, tunavyoifahamu. Hali ya hewa ipo kila siku. Tabia ya nchi ni mabadiliko ambayo yaliyoharibika kutokana labda na hali yenyewe, labda miti kukatwa, mavumbi kuwepo, kutimuka. Labda hapa ndio inaweza ikawa kwamba ndio mabadiliko, lakini tabia ya nchi, hali ya hewa ni ipo pale pale kila siku.
lakini tabia ya nchi ndio mara nyingi yanatokana labda na vitu kubadilika hivyo. Kwa jina naitwa Ali Hamisi. Swali namba 3 linasema hivi, ni kitu gani kinachosababisha mabadiliko ya tabia ya nchi? Mimi uelewa wangu, kitu ambacho kinasababisha kuwa na mabadiliko ya tabia ya nchi ni kukata miti ovyo, lakini pia na kulima maeneo ambayo yanahifadhi maji, na pia vile vile kuchoma misitu ovyo. Hii inasababisha kuwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Ili kwa kupata uelewa zaidi, nikikata miti naenda kupata kuni. Sasa nimebadilishaje tabia ya nchi? Nimebadilishaje tabia ya nchi? Au nikienda kulima pembezoni mwa ukingo wa ziwa, au nikichoma misitu, nachoma kwa lengo la kusafisha eneo ili nilime, je, hapo nimebadilishaje tabia ya nchi? Nini kimeongezeka kwenye tabia ya nchi ambayo kinaonyesha mabadiliko hayo? Mabadiliko yanatokea kwa sababu unakata uoto wa asili ambao Mwenyezi Mungu tayari alishauweka, na unabadilisha kwa kuchoma au kulima, ndio pale natokea mabadiliko ya tabia ya nchi. Na ukikata misitu ovyo, yani ukikata misitu ovyo, inatokea mabadiliko ya tabia ya nchi, na ndio inafikia sehemu panapatikana na joto, hewa inakuwa chafu na magonjwa yanakuwa mengi. Nashukuru sana. Ya nadhani amepatia, mpeni makofi kidogo. Visababishi vya mabadiliko ya tabia ya nchi, cha kwanza ni shughuli, kama tulivyokwisha kusema, ni shughuli za binadamu ambazo zinapelekea kubadili mfumo wa anga hewa kutoa ile hali yake asili. Na mfumo wa anga hewa tunasema unabadilika vipi? Ni kutokana na mrundikano wa zile gesi joto kama carbon dioxide au gesi ukaa, methane na nitric acid. Ikijawa hewa kwenye anga hewa, tunaanza kupata ile mabadiliko hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi, mfano kukosekana kwa mvua kwa muda mrefu, joto kuzidi na vitu kama hivyo. Jina naitwa Abraham Nyange. Swali langu linauliza, zipi ni njia kuu mbili za kushughulika na mabadiliko ya tabia ya nchi? Njia ambazo tunatakiwa kushughulika nazo za mabadiliko ya tabia ya nchi ni kuto kukata miti ovyo, kuchoma misitu na kuharibu vyanzo vya maji. Kulingana na wataalamu wanasema kuna njia mbili, kuna njia kuu mbili za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Njia ya kwanza ni kuhimili athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kuhimili kwa namna gani? Kwamba tushakubali sasa hivi bana mvua inanyesha, au tumeshakubali kwamba sasa hivi bana mvua ni chache, na mimi ni mkulima, hiyo hali siwezi kuibadilisha, inabidi sana mimi nijaribu kuendana na hiyo hali kwa kuwa na kilimo cha umwagiliaji, nitengeneze kisima changu. Maana yake hapo wewe hujabadilisha mabadiliko ya tabia, hujabadilisha ile tabia ya nchi. Wewe ulichofanya umeendana nayo, kwa hiyo umehimili. Hiyo ni njia namba moja. Na njia namba mbili ni kupunguza. Umeona? Ni kupunguza athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Mfano kwamba sasa hivi joto limekuwa kubwa sana, na ukiangalia desturi wa Tanzania sasa hivi ni kukata miti na kuchoma misitu ili kujenga nyumba. Sasa tunaanza kupunguza kwa kwanza kupanda tena miti upya, kila nyumba ipande mti. Kwa hiyo una njia mbili za kuhimili na kupunguza. Kwa jina naitwa Frederick Agostino. Swali langu linasema hivi, kuelimisha jamii juu ya utumiaji wa solar panel menu bagi inatusaidia kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi, B, kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, C, vyote kwa pamoja? Mimi ninavyoona kwa maono yangu au kwa uelewa wangu, nafikiri sola haina athari kwa sababu inatumia mionzi kuliko umeme. Umeme unaharibu umeme huaga unaharibu kwa sababu unatumia maji, na maji hayo tunatumia sisi. Moja, kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, ni kweli inaweza kupunguza tukitumia sola, ni nzuri kuliko umeme, sababu umeme vile vile kama nilivyoongea mwanzo unatumia maji. Maji yale pale tunayatumia sisi. Kwa hiyo magonjwa nayo yanaanzia huko huko kwenye maji. Na hii C,
anasema vyote kwa pamoja, mimi naona ni sahihi. Swali lilikuwa linasema je, kuelimisha jamii juu ya utumiaji wa solar panel manyumbani unasaidia njia zipi kati ya hizi njia mbili? Njia kwanza ni kuhimili athari za mabadiliko tabia nchi. Njia ya pili, ya pili ni kupunguza athari za mabadiliko tabia nchi au vyote kwa pamoja. Swali lilikuwa linalenga je, hii ni njia mojawapo. Je, hii njia inakaa kwenye kundi lipi? Kundi la kuhimili au kupunguza au unafanya vyote kwa pamoja? Umeona? Kwa hiyo mtaalamu kidogo akulielewa sio akulijibu swali kama linavyotakiwa. Labda kuna mtu anaweza kumsaidia? Je, kutumia kuwaelimisha watu kutumia solar panel inalenga kuhimili au kupunguza au ile solar power zile manyumbani? Je, hii njia ni njia ya kuhimili au ya kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, au ni njia inacheza pande zote mbili, inapunguza na kuhimili? Kwa hiyo jibu litakuwa ni A, B au C. Kwa sababu gani? Kwa sababu solar panel yaani maana ule mmea ambao unatumia mwanga wa jua. Mwanga wa jua hauna madhara na hali ya uoto wa asili. Kwa maana hiyo vyote kwa pamoja vinasaidia. Mwingine? Mwingine anaweza kujaribu hili swali. Je, inapunguza au inahimili? Au ni vyote kwa pamoja? Inahimili. Okay. Bana, wataalamu wanasema kuelimisha jamii juu ya utumiaji wa solar panel manyumbani unapunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Unapunguza kwa namna gani? So kama alivyosema mtaalamu pale, alitoa jibu zuri, alisema ameweka kwenye zote mbili. Jibu ni kwamba solar panel ni umeme wa jua, mwanga wa jua. Na mwanga wa jua mara nyingi sana ile nguvu yake, ule umeme wake. Ule umeme wake hautengenezi ile gesi chafu au gesi joto. Au inatoa kwa kiasi kidogo sana. Kwa hiyo yenyewe inapunguza ile athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Yenyewe haihimili. Jibu ilikuwa ni B, kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Naitwa Abdullahi Mohamed Lema, niko swali namba 7. Anasema kufuatilia taarifa ya hali ya hewa kutoka kwenye mamlaka husika inatusaidia A, kuhimili athari ya mabadiliko ya tabia ya nchi, B, kupunguza athari za mabadiliko ya tabia ya nchi yote kwa pamoja. B, ni kupunguza athari ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mjibu langu ni yote kwa pamoja. Kwa sababu kwanza unapotoa taarifa, kwanza una wale ambao wana kama kuna vitu vya kuhamisha kutokana na hiyo. Umesikia taarifa inahusu kwamba hali ya hewa, kwamba labda kutakuwa na mvua nyingi. Kwa hiyo unaanza kuhamisha vitu fulani ambavyo unahisi vitapata tatizo. Na kwa nini nasema yote kwa pamoja? Yote kwa pamoja wamesema kwamba kuhimili ndio huko kwamba kama ulikuwa unakaa mabondeni itabidi uhame. Unahamisha vile vitu. Hapo utakupa imekusaidia wewe uliyepata taarifa. Kwa ni vyote kwa pamoja inahimili na pia inasaidia. Sana. Wataalamu wanakuambia kufuatilia taarifa za hali ya hewa inasaidia kuhimili. Kwamba mfano kesho wanasema mvua zitanyesha kubwa sana. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku utajiandaa. Wewe huwezi kuzuia mvua kunyesha. Mvua lazima inyeshe. Sasa wewe unachofanya ni kuhimili hii hali itakayotokea. Kwamba itabidi sasa nisiende kulima shambani au mvua au kesho wanasema joto litakuwa kali sana. Kwa hiyo unaanza kuangalia au mwezi mzima joto litakuwa mvua haitapatikana. Kwa hiyo kwa wale wataalamu wa kulima wanasema kama mwezi mzima mvua itanyesha maana yake isipandi sasa hivi. Kama angekuwa anapunguza angeweza kuizuia mvua isinyeshe au mvua inganyeka kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hawezi kupunguza ile athari. Lakini yeye anachoweza ni kuhimili. Kwa hiyo jibu lilikuwa ni kuhimili athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Mtu anayetumia njia ya uvunaji wa maji ya mvua, je, hapo yeye anaenda kuhimili athari za mabadiliko ya tabia ya nchi au anaenda kupunguza athari za mabadiliko ya tabia ya nchi au ni vyote kwa pamoja? Sawa. Yaani hapo ni kwamba natoa sababu sasa. Inaenda kupunguza kwa sababu unapoandaa mazingira ya kuvuna maji ya mvua. Kwa mfano mtu amejenga nyumba yake kubwa, anaweka gata, alafu anajenga mifereji ambayo imekuwa protected, ambayo haiwezi kutengeneza soil aeration. Kwa maana yale maji anaelekeza sehemu maalum, na ile sehemu maalum ameijengea, kwa maana yale maji anatunza
kwa muda maalum, muda ambao unatakiwa kiangazi anafanya kazi kwenye kwa mfano irrigation, kumwagilia mashamba, anaweza akatumia kwenye ujenzi aina mbalimbali, anaweza akatumia kuuzia watu katika gazao mbalimbali, vile vile akapata faida kuliko kutengeneza hasara kwenda maeneo ambayo hayatumiki. Labda kuna mwingine mwenye swali jibu la tofauti kuhusiana na swali letu. Mtu anayetumia njia uvunaji wa maji ya mvua, yeye anaenda kuhimili athari za mabadiliko tabia nchi au anaenda kupunguza athari za mabadiliko tabia nchi au zote kwa pamoja? Kwa jina naitwa Mr. Mohamed Ali Gobele, alimaarufu Mr. China. Mimi nafikiri au ya yote kwa pamoja. Sawa eh? Hayo ni yote kwa pamoja, kwa sababu unapoyavuna maji bado kuna mazingira ambayo unaweka sawa. Sawa eh? Kwa uvunaji wa maji. Kwa hiyo nafikiri hapo ni yote kwa pamoja. Wataalamu wanasema unapotumia njia ya uvunaji wa maji ya mvua unaenda kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Unahimili kwa namna gani? Unavuna maji yale, unavuna kwa lengo kwamba pengine kipindi mvua zikiwa hazipo, kipindi cha ukame nitatumia maji yale. Kwa mwisho siku wewe uende kupunguza ukame. Wewe unaenda kujiandaa na kipindi cha ukame na maji yangu ya nini? Ya akiba. Kwa hiyo wewe unaenda kuhimili ile athari za mabadiliko ya tabia nchi. Athari ni ukame, mvua hamna. Kwa mvua imetokea bahati nzuri, mbili tatu mvua imenyesha, nimechota maji yangu, kesho isipokuepo na maji ya kutumia. Kwa hiyo nashukuru sana.